Mrs. Wakunze, niambie, umenitia nini? Mzee sija katukuta umu, alafu ikawa balaa. Oscar, mweni mtu mzima. Hilo swali, sila kuniuliza. Mimi na yeye ni wapenzi wa siri. Hakuna hata mtu mmoja anayejua. Sasa, hilo swali, la kuniuliza kweli. Huyo mlizi, kumbe ndiyo. Ndio maana alikuwa ananifokea. Mrs. Wakunze, naelewa. Mimi na wewe ni wapenzi wa siri. Lakini, hauogopi. Umeniita chumbani kwako. Je, mumeo akirudi itakuwaje? Oscar, kuhusiana na mume wangu Mr. Wakunze, wala hata usio na wasiwasi. Ametoka kidogo. Ndio maana mimi nimepata nafasi ya kukuita huku. Mimi sio mjinga, Oscar. Oscar, labda acha nikwambie tu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Yaani hadhi yako ya kuwa mlinzi katika nyumba yetu. Mimi hata sifikirii, lakini nakupenda sana. Nakupenda, naweza kusema zaidi mume wangu. Oscar, nataka nikwambie jambo moja. Mimi na ujauzito wako. Yaani kukutana tu siku moja na wewe, nimepata ujauzito wako, Oscar. Oh, asalale. Oscar, mimi nimekwisha. Mrs. Wakunze, mume wako ataniua. Mume wako ataniua. Hivi unadhani akijua mimi ndio sababu ya huo ujauzito, mimi chatanipiga risasi? Oscar, hebu tuliza mjecheto. Nitamsingizia kwamba ujauzito ni wa kwake. Una wasiwasi gani? Hebu tulia na naomba ifanye wesili yako. Asijue mtu mwingine yeyote. Hey, Javidani, nilijua tu kwamba ujauzito wa kwake. Mama, hebu naomba kwanza nikakage chini nikalinde. Oscar, unanikela ujue. Unanikela vibaya mno unavoniita mama. Sasa mimi mama yako. Mimi mama yako. Mimi na yeye ni wapenzi. Tena umenipa hadi ujauzito, alafu unaniita mama. Unanikela. Wewe ni mpenzi wangu. Nakupenda, Oscar. Hebu acha kufanya mambo ya kitoto. Nakupenda, Oscar, nimekwambia. Na nishakwambia mume wangu Mzee Wakunze harudi sasa hivi. Atarudi baadaye kabisa mida kama saa 2 usiku hivi. Sasa unatokaje bila kunipa kidogo? Nimekumisi, nimekaa kijijini miezi kibao, alafu nataka kuondoka hivi hivi. Haiwezekani. Nipe kidogo ndo uondoke. Mrs. Wakunze, unanitafutia matatizo tu. Yaani nibaki tena humu ndani? Unataka nikupe kidogo? Hivi uone watoto zako Osman na Hashim wakigundua kwamba niko humu ndani itakuwaje? Hivi uone itakuwa ni tatizo? Oscar, mimi ndio mama mwenye nyumba. Kwa hiyo watoto zangu Osman na Hashim wakitaka kuingia chumbani kwangu, lazima wapige hodi na lazima watoe taarifa. Sasa una wasiwasi gani? Unafikiri kuna mtu ataingia chumbani kwangu tu bila kutoa taarifa? Hapa uwezo kaondoka. Nimekwambia na mimba yako na mtoto wangu tumboni, mtoto wako. Wewe ndio baba mwenye mtoto huyu. Anataka akae na wewe karibu. Ukiondoka utankasilisha na utanifanya nina kisirani. Nitakuwa na kisirani juu yako na watu wote watajua kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Bora ubaki tu. Sasa unaondoka unabaki. Lakini Mrs. Wakunze, unachofanya sio sahihi kabisa. Haya ni matatizo. Haya ni matatizo kabisa. Yaani kama hujali maisha yangu vile. Kama unanipenda, basi acha niondoke. Tutakutana sehemu nyingine, lakini sio hapa chumbani kwako. Oscar, ndio nishakwambia hivyo. Mtoto wangu wa tumboni anataka kukaa karibu na wewe. Na wewe ndio baba yake. Mimba yangu inaniendesha kwamba nikae karibu na wewe. Sasa ukiondoka utanifanya nikuchukie. Na kila mtu atajua kwamba mimi na wewe kitu gani kinaendelea humu ndani. Sasa ukitaka usalama wako, kaa hapa hapa chumbani kwangu na unipe kidogo ndio nitaridhika. Da, haina shida. Lakini haya matatizo tu yani. Haya matatizo tu. Da. Basi jiandae basi. Nikupe hicho kimoja chako sijui chuki nini. Nilijua tu, huyu mlinzi lazima mimba itakuwa ya kwake. Na ni kweli. Siamini. Mariamu, umeniambia na umeniaga vizuri tu. Mme wangu Osmani, naenda kwa mama yangu na kaa wiki moja. Kumbe haujaenda kwa mama yako. Mungu alivyo ajabu. Mama yako amekuja hapa hapa ili tu anijulishe kwamba mke wako si mwanamke, ni pembe. Ha?
siamini kwa kweli. Yani umenidanganya. Ala, Maliamu. Nitakufunza adabu. Si umenidanganya, nitakufundisha adabu. Kwamba kuna wanaume si wa kuchezewa. Ali mwanangu, mbona una huzuni? Na mbona umerudi peke yako? Baba yako yuko wapi? Mama, kuna kitu nataka nikueleze. Mwanangu Ali, nieleze. Mimi mama yako, hauna sehemu nyingine ya kushushia mizigo yako ya matatizo. Niambie mwanangu. Mama, nakwambia, lakini usimwambie baba kwamba mimi ndo nimesema. Usimwambie hata kidogo. Na nikikwambia hili swala, inabidi kwanza ufanye utafiti wako mwenyewe, ujiridhishe kwamba ni kweli au sio kweli. Ali mwanangu, usijali. Mimi ni mama yako na nadhani unanipenda. Niambie mwanangu. Mama, umeniuliza kwa nini sijarudi na baba? Nimekaa shule muda mrefu nikisubiri mmoja wenu haja anifuate. Na nikakumbuka wewe ndio ulikuwa zamu yako, lakini sijakuona. Nikasema labda umetingwa, nikatoka mdogo mdogo nirudi nyumbani. Lakini njiani nilikuwa mimi na rafiki yangu. Akaniambia Ali, kwa sababu sisi ni marafiki, basi sio mbaya leo ukipitia kwetu ukamwone mzazi wangu ambaye ni mama yake. Nikasema sio mbaya. Tukaenda mdogo mdogo mpaka kwao. Lakini baada ya kufika kwao na kuingia kwao, nikasikia sauti ya baba inatoka katika chumba cha rafiki wa mama yangu. Nikashangaa, nikamwambia naomba niondoke, kichwa kinaniuma, nitakuja siku nyingine. Unasemaje Ali? Ulisikia sauti ya baba yako kweli au ulisikia vibaya? Unajua sio jambo la masiala hili. Hebu niambie kweli. Mama, kwa hiyo mimi nichanganye sauti ya baba yangu kweli? Yaani sauti ya baba yangu mzazi nisijue? Hilo swala haliwezekani. Ni sauti ya baba kabisa. Na ndio maana nikukwambia mama, nikikwambia hili swala, usije kumwambia baba. Kwanza fanya uchunguzi wako mwenyewe ili uthibitishe kwamba ni kweli au la. Na hata hiyo nyumba nitakupeleka kwa siri ili uijue, uanze kufanya uchunguzi wako. Ali mwanangu, usiwe na wasiwasi. Kwanza kabisa, asante kwa taarifa. Lakini kumbe baba yako ameniambia sijui mke wangu nakupenda. Acha leo nimfuate Ali, hata kama ni zamu yako, nitakusaidia. Kumbe alikuwa na mpango wake. Huyu mwanaume hanijui vizuri. Ali, nitafanya uchunguzi wangu. Nitafanya uchunguzi wangu. Usijali mwanangu. Mama, mimi naenda kulala. Lakini chonde chonde, usije kumwambia baba. Ehe, Hashimu mdogo wangu. Inaonekana jambo ambalo umeniitia ni la muhimu kulikweli. Sio kaida yako hii. Kaka Osmani, ni kweli ni jambo la muhimu, lakini ni la kushangaza. Labda nikwambie tu, hapa wiki iliyopita mimi na mke wangu Chiku tulienda hospitali. Tukaenda kupima bwana masuala ya uzazi ili tujue nani ana tatizo na nani hana tatizo. Lakini matokeo yalivyotoka, mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa. Eti mimi nina ugumba wa milele, ugumba wa kudumu, siwezi kumpa Uchiku ujauzito. Hashimu, una ugumba wa kudumu? Mbona siamini? Unajua huenda kuna mchezo umechezewa na yeye mwenyewe haujui. Unajua mke wangu Maliamu amenichezea mchezo. Aliniaga anaenda kwa mama yake na atakaa wiki moja. Lakini cha kushangaza, mama yake alikuja pale nyumbani, ameniambia anaenda Dar es Salaam kumuona dada yake ni mgonjwa. Yaani siamini. Huenda kuna mchezo umechezewa. Unasema kweli kaka? Kwa hiyo Maliamu hakuenda kwa mama yake? I say, hawa wanawake hawa. Hashimu, ndio hivyo mdogo wangu. Maliamu amenidanganya mke wangu. Yaani hata mimi siamini. Mpaka leo siamini kwa kweli. Na leo ndio anarudi leo. Leo ndio anarudi. Osman kaka yangu, huu ni mtihani. Yaani naona kabisa huu ni mtihani. Sasa umechukua uamuzi gani? Hashimu mdogo wangu, si uamuzi mbaya wa kumzuru, lakini nataka nimfundishe adabu huyu mwanamke kwamba mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke.
Ujue Mwenyezi Mungu ni wajabu sana. Yani ni wajabu. Alimuondoa ili nimjue tu kwamba huyu mwanamke ni wa jinsi gani, niyo namna gani. Sasa nitamfundisha adabu. Ndio maana nakwambia mdogo wangu, hata wewe angalia ile swala lako, uenda umepigwa changa la macho. Sasa mimi nakushauri, nenda hospitali nyingine kabisa. Sio ile ya mwanzo mlioenda, ukapime mwenyewe kisili ili ujue ni kweli au sio kweli. Kaka Osmani, hapo umenifumbua. Ujue mimi, kama unakumbuka, nilishawahi kupata mtoto na yule mpenzi wangu wa zamani. Sasa nashangaa eti niliwahi kupata mtoto alafu hafla tu sijapitia matatizo yote mimi katika uzazi wangu, alafu eti nishindwe kumpa ujauzito. Ni kweli kabisa, inanibidi nitafute hospitali ya mbali na nikapime ili nijue ni kweli au sio kweli. Nikienda na huko nikipata majibu yale yale, hapo nitaamini. Umenifumbua kaka yangu, umenifumbua. Lakini na wewe kuwa makini, inabidi utafute njia mujarabu ili umfundishe adabu mwanamke. Hashimu mdogo wangu, ndivyo hivyo ilivyo. Sasa wacha mimi niende nyumbani, huyu mwanamke muda si mrefu atarudi tu, na wewe nenda hospitali ukapate vipimo halisia na ujue tatizo lako ni kweli au sio kweli. Wacha niende nyumbani nikamsubiri huyu mwanamke. Mganga, nimehangaika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, miaka nenda miaka rudi, lakini mpaka leo mtoto sijapata na ndoa yangu iko mashakani. Mganga, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Asiye na mwana aelekee jiwe jiwe, asiye na mwana aelekee jiwe jiwe. Binti, hapa mtoto utapata. Mimi ndio mganga manyunyao. Utapata mtoto, umekuja sehemu sahihi. Sasa masharti yenyewe ni mepesi, lakini kama hautaki mtoto utaona ni magumu tu. Mganga, niko tayari kwa masharti yoyote, lakini ile mradi nipate mtoto tu. Niko tayari kwa chochote, nataka niondoe aibu hii mimi katika maisha yangu. Mganga, niombe chochote, kama kuna uwezekano kupata mtoto mimi niko tayari. Binti, hapa lazima utapata mtoto. Lazima utapata mtoto. Maana watu wanakuja na matatizo tofauti tofauti kwangu, lakini nawatibia na wanapona. Sasa jambo la mtoto kwangu ni jambo jepesi tu. Binti, nina dawa yangu. Hiyo dawa nikikupa, lazima utapata mtoto. Lakini hiyo dawa lazima niipake katika uume wangu na niingize katika mbunyito yako. Basi utapata mtoto. Jamani, Mungu wangu, mganga, kwani hakuna sharti lingine ambalo unaweza kunipa ili mimi nipate mtoto zaidi ya hilo? Binti, kama hautaki mtoto, basi ondoka, usinipotezee muda. Nina kazi za watu za kufanya. Watu wengi wanasubiri niwatibie matatizo yao, niondoe shida katika maisha yao. Kama hautaki mtoto, basi ondoka. Hiyo dawa masharti yake lazima niweke katika uume wangu, na lazima nije kuingiza katika mbonyeto yako ndio utapata mtoto. Ukienda kwa mume wako ukitembea naye siku moja tu utapata mtoto. Kama hautaki, basi ondoka, sitaki unipotezee muda. Oh jamani mganga, basi sawa, niko tayari kwa sababu nahitaji mtoto, nitafanya kila kitu. Binti, hayo ndio maneno ambayo ulibakisha. Asiye na mwana aelekee jiwe, asiye na mwana aelekee jiwe, jiwe. Ehe, daktari, nakusikiliza. Vipi matokeo ya vipimo yanasemaje? Mwalimu Hashimu, matokeo ya vipimo yanaonyesha uko safi kabisa, hauna tatizo lolote na una uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Aha, kumbe kaka yangu Osmani alikuwa sahihi. Hashimu, una maana gani kusema hivyo? Hapana daktari, wala hata usijali.
Sawa mwalimu Hashim, basi unakaribishwa. Karibu tena katika hospitali yetu. Wale Waswahili wanasema ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kikulacho kinguoni mwako. Umzenee ndiye kumbe siye, na umzenee siye kumbe ndiye. Misimu hii itazidi kuishi milele na milele. Wahenga hakukosea kwa kweli. Osman, mme wangu, huwezi amini, nimekumisi mpenzi wangu. Yani kipindi nipo kwa mama, yani kwanza mama mwenye msumbufu kweli kweli, yani nikasema jamani, kwa nini nilimwacha mme wangu nyumbani? Singebaki naye tu. Ah, Osman mme wangu, nimekumisi nakwambia, nimekumisi baby jamani. Ha? Ada, mke wangu Mariam, huwezi amini, hata mimi nimekumisi kweli kweli yani. Nimeshindwa kukaa bila wewe. Yaani siku ya leo nilikuwa naisubiria, lakini mama mko si mzima. Mzima wa afya kabisa. Ndio Osman mme wangu. Mama ni mzima, tena anakupa salamu zako. Amesema anakukumbuka sana na akipata muda atakuja huku kukusalimia. Sawa mwalimu mke wangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Kama mama hata mimi amenikumbuka, basi sawa. Karibu mke wangu. Karibu nyumbani. Mke wangu Mariam, sina budi kuweka tabasamu ili ujue niko sawa. Lakini najua kila kitu ulichofanya. Sasa nitakufundisha adabu kwamba mimi ndo mwanaume na yeye ni mwanamke. Karibu nyumbani. Karibu katika mapambano. Utajua ujui.